kama people, ndio kama sasa jinsi mnavyoenda kuona kama hivi ndio tumeweza kufika ndani ya kisiwa chetu Saanane Island National Park, na ndio tupo kwenye boat kama hivi tumekaribia kuwasili bandarini, na hisi mnaona kabisa hifadhi yetu ya kisiwa cha Saanane, na ndio location yake, mazingira yake tunaanza kuyaona kama mnavyopacheki. Au sio bana, kuoni nyinyi tu kuwa na mimi kwa pamoja. Hakikisha una subscribe, una comment, na bila kusahau kushare kupata vitu vingi zaidi. Au sio bana, karibuni wote, tutalii ndani ya Saanane Island National Park. Kama jinsi tulivyoweza kufika hivi, inapendeza sana, ni jambo zuri, maana utalii ni wa kwetu sote kwa Watanzania. Takiwa tuweze kupata utalii wetu wote, tuweze kuenjoy na kuweza kujua baadhi ya vivutio vyetu vinavyopatikana ndani ya visiwa vyetu vya Saanane National Park. Na kama ndio hivi, naona boti imefika, tunaendelea kusogea mdogo mdogo, na kama jinsi tunavyoweza kuona view ya Mwanza, ndio hii hapa tunaiona, na sisi ndio tumeweza kufika zetu ndani ya Saanane Island National Park. Yes, karibuni sana wote, mnakaribishwa. Leo mamba, leo mnayo maeneo. Yes, tunaweza kusubiri kidogo kuona vitu vingi zaidi. Wow, inapendeza sana. Saanane, Saanane, Saanane. Wait, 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 wait. Yes. Slowly, slowly. Oh, sorry, sorry. His name is Philip. I can see it in his eyes. Okay. One wife with you. Okay. Basi mekuwa ni... Ingiza kamba hiyo. Bado uko na rekodi nini? Bado na rekodi hapa, nazidi kuchukua matukio kuweza kufika Saanane. Ngoja sisi tukatali zetu ndani ya hifadhi. Saanane Island National Park. Wow.